Habari za kanisa. Habari za kanisa ni habari motomoto za matendo makubwa ya Mungu wa Mulindwa Jules kwenye mji wa makimbilio ulimwenguni pote. Fuateni habari za ishara na miujiza ya Kristo aliye hai kwenye radio yako Nuru FM. Habari za kanisa. Salamu zangu za moyo wa amani, salama na upendo zikufikie mpendelevu wa Radio Nord FM popote pale umekaa chonjo ukitufuata kwenye mitabendi 88.4 MHz. Hii ni Radio Nord FM ambayo yasikika toka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huu ni muda bora kuletea taarifa ya habari za kanisa huku na kule kwenye mji wa makimbilio ambazo zimeweza kuandaliwa na uhariri wa radio yako. Tutakuletea habari toka kwenye mji wa makimbilio Sake katika tarafa ya Masisi, hata katika eneo ya Rubaya huko pia ni Masisi, na baadaye tutajielekeza Kambove, na baada ya hapo tutavuka mpaka na kujielekeza kwenye mji wa makimbilio Gisenyi katika district ya Rubavu, jimbo lenye kupatikana magharibi mwa nchi hiyo ya Rwanda. Na utaelewa kwamba ufundi wa mitambo wadhibitiwa vizuri naye Joshua Damani, kando yake Aimable Boneza, likimulindwa kwenye uchunguzi wa Radio Nord FM, uhariri mzima wa Radio Nord FM pia ukiwa hapo kwa ushirika wa habari hizi. Emmanuel Naweza ni mimi kwenye mikrofone, ambao nimejiandaa vizuri sana kusomea habari ambazo tulikuandalia kwa siku ya leo. Hivi tunaanza muda kitambo. Habari kamili. Habari zetu za ambazo zimetoka kwenye mji wa makimbilio Sake huko ni kwamba bwana moja ambaye alipona magonjo ya kifafa iliyomtatiza tangu alikuwa ametimiza miaka 26 ya kuzaliwa hadi ameneza zaidi ya miaka 15, alikuwa nasumbuka na magonjwa hiyo ya kifafa, lakini leo ni mzima kisha kumpokea Mungu wa mji wa makimbilio. Amezungumza na mtume anayesimamia kanisa hilo la mji wa makimbilio Sake, Prosper Sadiki. Wamezungumza na kueleza makuu ambayo Kristo aliye hai anazidi kutenda chini ya uzamini wa Mungu wa mji wa makimbilio. Ushuhuda wa bwana huo ambao tulipewa naye Prosper Sadiki, tusikilize kwa makini. Kwa majina maneno Bauma, nilifika kwa mji ya makimbilio kufuatana na vile nilionaka vile ugonjwa unanitatiza sana. Bona hiyo ugonjwa ilikuwa inanitatizaka na niko ndani ya sepake. Alafu ndani ya sepake nilikuwa diakre mule, niko nafanya hata kazi za kila aina mule. Na ile magonjwa ni magonjwa gani? Po, magonjwa ya kifafa ilikuwa tu ndani yangu, ndani ya sepake. Karibu muda ya miaka 20 hivi. Magonjwa nilikamatikana nayo, niko na umri wa miaka 26. Leo nimesha kuwa na miaka 55. Leo nishapona kwa mwisho wa makimbilio, nishapona, hakuna tena shida ya magonjwa fulani ambayo inayo itatiza tena, sitatizwa na magonjwa. Tunapotoka kwenye mji wa makimbilio Sake, tunapanda hapo juu kidogo tu kwenye mji wa makimbilio Rubaya, katika hilo tu tarafa la Masisi. Mtume Eli Tombola anayesimamia kanisa hilo la mji wa makimbilio Rubaya ameeleza makuu ambayo Mungu wa Nabii Mulindwa Jules anaendelea tenda kwa wateule katika eneo yote ya Rubaya na kando kando. Amepana ushuhuda wa mama moja aliyefikishwa kwenye mji wa makimbilio akiwa nusu maiti. Alipofikishwa hapo, Mungu wa mji wa makimbilio hakusita, alimponya. Hakuweza kuona ni wa dini gani, hapana, alimonea huruma na akamponya, na leo mama huyo ni mzima. Hawa wameshuhudia kabisa katika lugha ya Kinyarwanda ifuatavyo. Natayinda na gesa ha muzikona itwaranye uburwayi baragenda baranyangiriza enda nageza hamitume angozeho geze mu rugo nagiza amahirwe nikira neza ariko namaze kubyara
barongera abantu bibi namaze kubyara barongera bashira bibindi inzira gende igeriye aho nase naho navugaga naho naryaga nirwaga ndi kubuya umwana naho namwonsa gabaye mwizi minsi ngize ngo ngiye kuzongera kugaruka ngaruka hangaha barongeye kumwita mu kindi kintu imbere buriya ntabwo nageze aha ndi umupfu bantetse ku gipoyo ntabwo nari nzi ko nageze aha bandageje hariya ku muryango naje ndi umupfu naje abantu bari kurira ariko nabaye nkigera aha ngaha ndebye gutya mbona ngeze hano mitume amaze kumboraho akinkoraho ako kanya nagiye kumva numva byandya biri kumva byose birashyira imana iraha imana iraha mbese n'abandi bazaza n'abatoriyeho bose bari kujya baraza kumva imana yahinde muyifate neza uzayifata neza ntizamukoze isoni nageza napfuye ariko abaje bampetse bacubije ndi kugenda kurwa amaguru mitume yaragiye anzanira umukati anzanira icyayi narariye kari navuye mu rugo ntari gukoza ku munwa abacawi ntibabyemeye nkigera mu rugo bongeye guhita bongera gushyiramo gusubiza mu bintu buriya naje mpagaze ku moto naje ntazi ko ndagera aha mbese imana naje ndi kuvuga ngo nimujyane vuba vuba ndebe ko nagera ku kanisa inzu ko imana yajira ihora yumva iranyumvaga nta n'igihe nzigera nyitenguha mbese ihari n'abayoboka bazaba benshi ibitangaza biri kunkorera manza ahari yewe abazaza niwe bazuzi buriya naje merewe nabi namaze kwigira mu kanisa numva uburibwe nari mfite buragabanya mbese nta bindi narenzaho mbese nta bindi narenzaho ibyange n'ubu tunashukuru sana kwa habari hiyo toka kwenye mji wa makimbilio Rubaya iliyotolewa kwa wariri wa Nuru FM na mtume Eli Tombola. Voilà, tunavuka hapo na kujelekeza ndani ya jiji Kambove, huko ni katika eneo za Ho Katanga, mahali dada Consolate ameshukuru Mungu wa Nabii Mulindwa Jules kumuondolea laana na bala kubwa katika maisha yake ya kukutana kila usiku na wa Maride niyo ambao alikuwa anamtendea unyama uzinifu kiasi alikuwa hajipate na alikuwa usumbufu. Huyu katika ushuhuda wake ameeleza kwamba hata na usingizi alikuwa hapate. Kwa neema kikubwa aliposikia injili hai na kusikiliza sauti yake nabii wa Bwana Mulindo Jili kwenye radio, hakusita akajielekeza kwenye mji wa Mpimbilo Kambove, na hapo kapata ufungulivu wake na leo ni mzima. Hakusita, ameshuhudia ushuhuda ambao tulipewa na mtume Olivier anayesimamia kanisa hilo huko Kambove. Consolate, nilifika pamoja makimbilio, nilikuwa na shida zangu ni mie nilikuwa na donc nalala kushingishi, nilikuwa naona ma esprit ile ma esprit kwanza unisumbua sana bushiku tafon talala hivi donc ile ma esprit tani kuia ba mari de nuit batakuya banacheza na mie me kufika yangu tu hapa pamoja makimbilio ile shida inamalizika ishamalizika na hapa niko bien. Asante sana kwa ushuhuda huu na mpendelevu, na zidika chonjo kifuata Radio Nuru FM kwenye mita bendi 88.4 MHz tukiwa pa mjini Goma. Na kabla tufikie mwisho wa habari zetu za kanisa ambazo tuliweza kuandaliwa kwa siku ya leo, tunajielekeza moja kwa moja kwenye mji wa makimbilio Gisenyi katika district ya Rubavu, jimbo lenye kupatikana magharibi mwa nchi ya Rwanda. Hapo ni kwamba Nyiraburanga Ivete akiwa ni mteule kwenye mji wa makimbilio hapo Gisenyi ameshuhudia kuona Mungu wa Mulindwa Jile, yule Kristo wa Rwanda ali hai, amemwezesha kushinda mtihani wake kama vile jambo rahisi tu, ijapokuwa alikuwa hajipate kamwe. Ilikuwa jambo la kushangaza na la kufurahisha wateule wote hapo kwenye mji wa makimbilio Gisenyi alipokuwa akishuhudia. Huu ni ushuhuda tuliopewa na mtume mwenye kusimamia kanisa hilo mji wa makimbilio Gisenyi, Gedeo Kanyankoka. Kwa hiyo tumsikilize Ivete na mna gana meshudia katika lugha la hapo Rwanda. Mazina yanje wanyita Buranga Ivete, umwana wa Nabii Mulindwa Jile na mama ye. Famiye kinza nyano nugushima imana cyane kubw'ibikorwa byiza yankoreye kandi komeza no kubinkorera cyane. No abacawi bari bangendereye bamfata icyuho, baramfata umubiri wanje wose baruhukeba nkajya mbona n'indasago bari kunkeba, nuko ibisebe bigacika mbireba kandi umuntu uri kunkeba ntamubona. Naraje baransengera ariko nkajya nkomeza ngasenga
kandi icyo gihe nari ndi muri examen anaribwo ndi kwitegura kujya gukora examen nationale nkabona abacawi bari kuza kumbuza gukora examen ariko nkavuga ati ibyo mwashatse tu ntago mubigeraho narakomeje ndatana examen zigera igihe cyo gutangira nkajya numva simeze neza nkavuga ati ariko ndanahatana ibintu byose ndabikora ku murongo famiye nariteguye examen nuko nkajya muri etide nkiga nakora etide nkumva ntago ndi kumva nkumva nta kintu ndi gufata amakayi nkayata nkigera kuryama bwaca mu gitondo najya kwiga bikanga ubwo nkabyuka ngakatagata nkisubirira kuryama mu gitondo nkajya muri examen najya gutangira examen nkajya muri toilette ngakatakata narangiza nkajya muri examen famiye nakoraga examen nta bwoba mfite kandi nta kintu nigeze niga numva nta bwoba mfite nkora examen ariko nyine umuprofe waduseriviyaga akambwira ati se kubera iki ukunda gusaba uruhushya avuga ati hari ibyo mba ngiye gukora cyangwa urarwaye nkavuga ati ngende muzima nuko namara gusenga namara gukatakata narangiza nkagenda igisubizo simenye bivuye nkandika ndamubwira ati byemere ubwo ni njyewe natsinze arambwira ati watsinze cyane banaguhaye ikigo cyiza kandi banaguha section nziza ubwo urajya kwiga ahantu heza kandi ushaka nanjye ndavuga ati ok Asante mpendelevu wa radio ya Mwangaza, nurefu mpopote pale ulipo katika eneo zote za ulimwengu. Na ni hapo mwisho wa habari hizi za kanisa ziliandaliwa kwako na ulisikiliza habari toka kwenye mji wa makimbilio Osaka, mahali bwana mmoja alikuwa na kifafa tangu alikuwa na miaka 26 na ameneza miaka 55 leo zaidi. Leo amepona. Na baada ingine habari toka Rubaya na Kambove hata na nchini Rwanda. Na nitakuambia kwamba habari hizi zilipeperushwa angani na Joshua Damani, kando yake Emable Boneza, likiwe mulindwa kwa uchunguzi na wariri mzima uliweza shikilia pia kwa ili mambo ipite vizuri sana. Emmanuel Naweza, niliweza jitahidi kabisa kusomea habari zenyewe. Sina la ziada sipokuwa kuomba kuzidi kacho ndio kufuatilia program kemkem ambazo natumaini warizika unapozifuata.